Kiukweli mtazamaji wangu, siku ya nyani kufa miti yote huteleza. Ni moja kwa moja kutoka jiji la hapa Nairobi, ambapo mabasi kutoka kampuni mbalimbali yameendelea kuwamwaga vijana wa Gen Z katika jiji hili kwa minajili ya maandamano ya hapo kesho. Hapo awali kundi hilo liliarifu serikali kwa maandamano ya duru hii yatakuwa mabaya zaidi, kwani lazima watamuondoa Rais William Samoei Ruto madarakani. Vuguvugu hilo lilichukua hatua ya kuwasupport na kusponsor wale vijana kutoka kaunti zote 47 kwa kuwalipia nauli kuja hapa ama kusafiri hadi hapa jijini Nairobi kwa minajili ya kukusanyika, kwani umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Jioni ya leo mabasi na msongamano wa magari umeshuhudiwa katikati mwa jiji, kipindi vijana hawa wameendelea kujimwaya mwaya katika the city hii, huko Rais William Samoei Ruto akitoa tahadhari kwamba hawatamuondoa madarakani kamwe. Mtazamaji wangu, ni swala ambalo limeendelea kuibua hisia mseto katika taifa letu la Kenya, wengi wakisema maandamano ya raundi hii huenda yakawa mabaya zaidi kwa sababu vijana wamejiandaa vya kutosha. Mtazamaji wangu, naweza toa maoni yako hapo kwenye comment section eneo ulipo. Vijana wamejitokeza ama inakuwa vipi? Hii ni Nane Nane March Action, maandamano ya mwezi wa nane, sisa nane ama na dakika nane.